Sasa baada ya kumaliza ule usajili wa awali, muda huo tayari umeshapakua Binance yako tayari. Sasa inatakiwa uiguse ili login katika Binance yako. Login kwa kufuatana na zile email yako na password zako ambazo ulizitumia katika usajili. Kwa hiyo nitagusa hii application yangu ya Binance. Ikishafunguka hivi, nitagusa hii sehemu iliyoandikwa login. Nitapagusa palipoandikwa login. Nitapagusa. Pakifunguka hivi nakuja naandika ile email yangu sasa, ile email yangu mpya ile ambayo nimejisajilia. Naandika hapo, alafu nitagusa next. Nikigusa next, ikija hivi nakwambia please select all email with dog, yani uguse picha ambayo ina picha, yani ina mbwa. Kwa hiyo nitagusa hii ya kwanza inaonekana hapo, nitagusa na hii ya pili, lakini pia nitagusa na hii ya tatu. Kwa unaweza kukwambia pia uselect labda sehemu ambayo kuna wavuka kwa miguu, kuna namna fulani wanaelekeza tu kwa ajili ya uhakiki. Kwa hiyo nitagusa hii neno, kisha select hao mbwa wote, nitagusa hapo kwenye verify, palipo andiko verify kwa alama ya njano hapo kwenye njano hapo, nitagusa. Kipagusa ina maana nilikosea katika kugusa, kwa maana kuna moja pale ilikuwa sahihi. Kwa hapo ananiambia ni select picha ambayo ina ship yenye meli yani. Kwa nitagusa kwanza hii, nitagusa na hii ya pili, nitagusa na hii ya tatu. Nafikiri nitakuwa sahihi sababu pengine tunaona ndege na magari. Kwa ni hizo tatu ndio zinaonekana. Kwa nitagusa verify baada ya kumaliza kugusa hizo tatu. Nitagusa verify. Nikigusa verify ina maana ndio yenyewe imekubali. Baada ya hapo naandika sasa zile password zangu zile ambazo tuliziselect kule, ambazo ilikuwa ni za L 84 plus kama sikosei, itakuwa ndio hii. Kimaliza hapo nagusa next. Yes, nimekubali. Baada ya kukubali itahitaji kodi kutoka kwenye email yangu ile. Kwa nitarudi kwenye email, ili nichukue kodi ambayo imetumwa, ambayo itaniruhusu kuingia sasa kulogin katika Binance yangu. Kwa nitachukua kodi hii hapa, imeshatumwa. Nitakuja hapa, nitaichukua, nitaikopi hapa, nitaikopi. Baada ya kuikopi nitarudi, nitaipaste hapa, alafu itajisubmit automatic. Baada hapo utasubiri, utaiacha tu ifunguke, utasubiri. Ikija hapa kuna masuala ya kuadi passkey, unaweza ukaadi au ukaachana nayo, sio lazima, ila kama utahitaji kuadi basi utaadi. Ila mimi kwa sasa sitaki kuadi, kwa hiyo nitakuja hapa nita close hii. Close itakuwa inajifungua tu yenyewe, inajiskani, inajitafuta. Kwa hiyo nao unasubiri ifunguke, itakuja hapa. Ikifika hapa utaona hapo kwenye create account imepiga tiki, bado itaendelea kujitafuta, inakupeleka kwenye kufanya verification. Yaani inakupeleka moja kwa moja kwa kwenye kufanya verification. Kwa mpaka hapo imenipeleka mpaka hapa kwamba wanasema residence ni Tanzania. Kwa hiyo nakuja nagusa continue. Baada ya kufika hapa nagusa continue. Gusa continue. Sasa hapa ndio sehemu ya msingi sana ambayo unatakiwa ujue cha kufanya. Sasa mimi kwa kuwa hii sio ile serious kwamba nataka nijisajili na kuifanya kila kitu, hapana, ni kwa ajili ya mafunzo. Ila sasa ukiwa na kitambulisho chako cha uraia au cha mpiga kura, majina ambayo yapo ndani ya kile kitambulisho ndio utayaandika hapa. Kwa first name utaandika hiyo, middle name utaandika hiyo, last name utaandika hiyo. Kwa hiyo utaandika majina yako matatu, la kwanza, la pili na la katikati na la mwisho utaandika hapo. Kwa hiyo mimi nitaandika tu kama mfano. Nitaandika hapa labda Abdul.
katikati hapo nitaandika Mrema sababu ni mfano, alafu la mwisho nitaandika Shukuru, alafu nitagusa continue. Nitagusa hapo palipoandikwa continue. Nikigusa continue, wataniuliza what is your nationality. Mimi ni Mtanzania, kwa hiyo nitachagua Tanzania. Nitagusa Tanzania tu hapo, alafu baada ya hapo nitagusa continue huku chini palipoandikwa continue, nitapagusa. Nikipagusa wataniletea sasa, hapa napo pia kuna umuhimu wake. Hapa wataniletea kwamba niandike tarehe niliyozaliwa, mwezi niliyozaliwa na mwaka niliozaliwa, mwezi niliozaliwa pamoja na tarehe niliyozaliwa. Natakuwa nimeandika hapa, lakini hivi ninavyoviandika viwe vipo katika kitambulisho changu, yaani viambatane viwe katika kitambulisho changu. Kwa hiyo mimi kwa kuwa nafanya mfano hapa, nitaandika mwaka, nitaandika 1990, alafu mwezi nitaandika mwezi wa 8, alafu tarehe nitaandika tarehe 8, alafu baada hapo nitagusa continue. Nikigusa continue inaniambia niandike residence address. Hizi ni anwani za makazi. Kwa hiyo hapa nitaandika sehemu ambayo naishi, sehemu ambayo naishi. Kwa hiyo mimi naweza nikaandika labda Temeke hapa, nitaandika Temeke. Baada nitaandika Temeke. Nikishaandika Temeke, nagusa hii sehemu iliyoandikwa continue hapo chini. Naandika continue. Nagusa continue. Nikishagusa continue, post code ili nipate post code ya Temeke inabidi niende kwenye Google usearch post code ya Temeke ili nije nijaze hapo chini kwenye hiyo Temeke. Kwa na minimize hapa, naenda kwenye Google. Nagusa Google, afu naandika hapa post code, Temeke post code. Afu na search. Moja kwa moja hapa imekuja hii hapa. Post code ya Temeke ni hii hapa. Ni hii 1511. Hii ndio post code ya Temeke. Pia naweza nikaigusa nikaifungua kabisa. Nikaigusa nikaifungua kabisa. Fungua kabisa. Kwa ni hiyo hapo. Ni 1511. 1511 ndio post code ya Temeke. Hivi ndio tunavyoangalia post code wakati wa kujisajili Binance. Kwa hiyo nitaiandika hii 1511. Kwa nita minimize hapa. Alafu nitarudi hapa kwenye Binance yangu. Nitaiandika hiyo. Kwa hiyo nitaandika hapa 1511. Alafu hapa kwenye city nitaandika Dar es Salaam. Baada hapo nitagusa continue. Itanileta hapa. Kwa hiyo itaniambia dokumenti za kutumia. Je, natumia kitambulisho cha NIDA au natumia leseni ya driver au natumia passport ya kusafiria? Kwa kama ni kitambulisho cha NIDA, nitagusa hii ya kwanza ya kitambulisho cha NIDA. Kwa nitaigusa kama hivyo, afu nitagusa continue. Itakuja hapa, itanipa maelezo namna ya kitambulisho nitakuwa kiweje, ufanyeje hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unagusa tena continue. Kuja hapo. Ikija hapo, kitu ambacho tutakofanya hapa ni kupiga kama inavyosema hapo, scan the front side of a document, picha ya mbele. Utapiga ile picha ya mbele. Baada ya kupiga picha ya mbele, itakwambia ugeuze kitambulisho chako, utapiga picha ya nyuma pia.
Ukishamaliza hapo, utajichukua picha ya selfie. Ukijichukua hiyo picha ya selfie, ukijipiga tu, utakuwa tayari umeshamaliza kufanya verification. Itajiskani, itakuwa inajiskani, maana hapa mimi sifanyi kweli, kwa hiyo ni mfano tu. Itakuwa inajiskani mpaka mwishowe itajisubmit, itakuwa under review. Ikishakuwa under review, unasubiri ndani ya dakika 10 au dakika 15 au nusu saa, sana sana dakika 15, inakuwa tayari umeshamaliza usajili. Na kama umejisajili vizuri, watakuambia akaunti yako imeshakuwa verified. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyosajili akaunti zetu za Binance. Kwa hiyo karibuni tuzidi kuelekezana maarifa haya ili kila mtu awe na Binance yake kuanzia sasa. Kwa hiyo video hii itakuongoza vizuri na imani kila mtu atajisajili na kumiliki Binance yake.